Of course, yes, Matia TV leo tunadondoka kipande cha Marekani Los Angeles na kuletea superstar ambaye unaweza kuwa ufahamu chimbuko lake au asili yake. Jamaa anakwenda kwa jina la Dwayne Michael Carter Jr., maarufu kama Lil Wayne. Jamaa alizaliwa September 27 mwaka 1982 akiwa na umri wa miaka 2 tu. Lil Wayne alikimbiwa na babake mzazi anajulikana kwa jina la Dwayne. Kutokana na maisha magumu jamaa alikuwa anapitia kwenye familia ya kwake. Anafahamika sana kwa mafanikio yake makubwa huyu jamaa katika soko la muziki ulimwenguni, ikiwemo kuwa ni miongoni mwa wasanii waliowahi kuchuana katika tuzo kubwa za Marekani, nikiwa nazungumzia BET, Billboard, BIM pamoja na Grammy. Jamaa kufikia mafanikio aliyonayo ambayo kila mmoja anamzungumzia Lil Wayne, haikuwa kazi nyepesi. Jamaa mtu mwenye maisha magumu sana, ana utajiri mkubwa unaotajwa na jarida la Forbes la Marekani kuwa unafikia dola milioni 150. Bongo bongo hapo unaweza kuhesabu wasanii ambao wametoka kwenye familia ambazo kuna mkwanja mrefu. Utawazungumzia wachache sana, lakini wengi kibongo bongo wametokea katika familia ngumu sana. Sio bongo peke yake, hata Marekani Lil Wayne pia ni mmoja kati ya mastaa aliyetoka katika familia fukara zaidi kule Marekani. Chombo kimoja kule Marekani kishawahi kumuuliza Lil Wayne kwa nini alitoa ile D ambayo ni herufi ya kwanza katika jina la babake. Yeye alisema kuwa babake mzazi hahusiki katika maisha ya kwake. Hiyo inatokana na maisha magumu ambayo jamaa alipitia kipindi ambapo babake alikuwa amelani away from family na mambo mengine kama yale pale. Ndio maana ikapelekea jamaa huyo kutoa kabisa ile herufi D ambayo ni herufi ya kwanza ya jina la babake mzazi. Kwa mazingira hayo, Lil Wayne kukimbiwa na mzazi, alilazimika kujituma kwa bidii akirekodi ngoma mbalimbali. Ngoma yake ya kwanza ambayo ndogo alitoa akiwa na umri mdogo, alikuwa na umri wa miaka 8. Ingawa haikuwa viral sana katika safari yake ya muziki, wala haikumpa mafanikio yale makubwa ambayo leo yuko nayo. Leo nakusogezea mambo matatu yaliyomfanya Lil Wayne asimame pale alipo, atazamike pale alipo. Mambo gani matatu aliyoyafanya mpaka jamaa akafika hapo ambapo unamtazama? Jambo la kwanza, Lil Wayne alifanya kile kitu anachokipenda bila kujali jamii inamzungumzia vipi. Ikumbuke kuwa Wayne aliacha shule kwa ajili ya muziki. Alikatisha masomo yake katika shule ya MC Man Magnetic, na kipindi hicho jamaa alikuwa na umri wa miaka 14 peke yake. Jamaa baada ya kukimbia shule mwaka mmoja baadaye akiwa na umri wa miaka 15 aliunga na kundi la Hot Boys, akiwa ndiyo rapa mdogo zaidi katika kundi hilo. Jamaa akiwa na umri wa miaka 18 ndipo alipoanza kutoboa katika soko la muziki wa Marekani kutokana na albamu yake ya The Block Is Hot, trend na kufanya vizuri katika chati mbalimbali Marekani. Kutokana na The Block Is Hot kumpa mafanikio makubwa, ndiyo ilimfanya kuwa karibu na mastaa kubwa Marekani, watu kama Drake, Nicki Minaj ambaye anatajwa kuwa shaiki kutoka naye kimapenzi, mtu kama DJ Khaled na Eminem. Hapo ndio chance ipoonekana kwa mtu mzima Lil Wayne. Lil Wayne hakuwa mwoga katika kupita katika njia ngumu. Aliamini katika njia ngumu ndipo kuna mafanikio. Alinukuliwa kuwa, mimi ni mlevi wa mafanikio na ninachoshukuru hakuna tiba ya ulevi wa mafanikio, aliwahi kusema star huyo wa hip hop Marekani. Jamaa alikuwa anajua ni vigumu sana kufanikiwa katika maisha bila kuwa na elimu, lakini Wayne alijitoa sadaka katika hilo swala. Aliamini kuwa alipoacha shule alikuwa na kusudi maalum la msingi ambalo akipambana nalo litaweza kumsaidia na kumweka pale ambapo atataka yeye. Na ndivyo ilivyotokea. Jamaa baada ya kutoka skuli na kuingia katika tasnia nzima ya muziki wa Marekani, jamaa ndo kasimama hapo alipo. Japokuwa jamaa pia anakiri kwamba elimu ingemsaidia kuwa katika kiwango kingine kikubwa kabisa cha mafanikio. Kutokana na mafanikio makubwa alionao, jamaa huyu alithibitisha kuwa kuacha kwake shule hakukumwalimia mipango yake yote kimaisha. Nani anayejua kama jamaa angeendelea na shule angekuwa na mafanikio hayo ambayo yuko nayo kwa sasa? Jibu lako baki nalo hapo hapo kichwani. Kama wahenga wanavyosema, elimu haina mwisho. Jamaa mwaka 2005 aliamua kurudi darasani na kujiunga na chuo kikuu, lakini ratiba za chuo na za muziki zilipishana, ikamlazimu jamaa huyo kuacha tena. Jambo la tatu lilomfanya jamaa huyo usimame hapo alipo, movie yake ya Role Model. Anasema kwamba ni vigumu kufahamika kama bado hujaonyesha maendeleo yoyote, Wayne alisema. Lil Wayne licha kufanya muziki, lakini ni jamaa aliyekuwa anamtumia sana superstar wa hip hop anayekwenda kwa jina la Badman. Ngoja nikupe short back lilomfanya Lil Wayne kufanya kazi na Badman, king of hip hop Marekani. Lil Wayne alikuwa akivutiwa sana na kazi za Badman, mwanzilishi wa record label ya Cash Money Record. Lil Wayne alikuwa akiiga mambo mengi sana kutoka kwa rapa huyo. Kutokana na jitihada alizokuwa nazo Lil Wayne kufikia mafanikio aliyokuwa nayo Badman, Lil Wayne alifainiwa Cash Money akiwa dogo wa umri wa miaka 9 peke yake. Hata hivyo, wakali hawa wa hip hop wa Marekani kufanya kazi kwa muda wa miaka mingi, kwa sasa Lil Wayne pamoja na Badman ni maadui ambao
hawaonani, ni kama paka na panya. Lil Wayne amenukuliwa mara nyingi akisema kuwa bosi wake wa zamani Bad Money ni mnyanyaji ambaye apendi mafanikio ya wasanii wenzake. Kama unavyoelewa, wakali hawa wa hip hop Marekani 2010 ndipo walipotengana, kila mtu akaamua. Washikaji hawa walishawahi kutuangana walipokutana studio mwaka 2015. Nieleza kuwa Bad Money alipoteza meno yake mawili pale pale walipambana lile pale. Unataka kuwa unamjua Lil Wayne, lakini hujui ngoma ambazo zilimfanya akaenda viral dunia nzima. Miongoni ya track zake ambazo alifanya zikamfanya jamaa simame hapo ambapo yuko kwa sasa ni ngoma ya kwanza ilikojulikana No Flaw. Ngoma ambayo ilimtambulisha sana Marekani pamoja na Canada. Mila in the Wall alishikiza Bruno Mars, ngoma ilikwenda viral dunia nzima, ilisikilizwa na ilikuwa ni moja kati ya track ambayo ilivunja kwenye mauzo ya Billboard. Ngoma nyingine ambayo ilimpa mafanikio makubwa ni Lil Wayne, inakwenda kwa jina la Lollipop. Ngoma nyingine inaitwa Forever, alafu na Saga for my pen, na mwisho ni Amili Amili. Nadhani kama wewe ni mfuatiliaji wa rap unaweza kuwa unaelewa ngoma hii hapo. Kwa sasa mbali na kuimba na kutunga mashairi makali ya hip hop, jamaa huu ni bilionea na mtendaji mkuu wa kampuni ya Cash Money Entertainment. I hope now you know kwamba umemjua vizuri Lil Wayne toka alipokuwa mdogo mpaka hapo aliposimama kwa sasa hivi, au sio? Hii hapa ni Matia TV. Unaweza kunipata Instagram kwa jina la Mgala_TZ. Pia ni kama mara yako ya kwanza kutazama Matia TV, usisahau kusubscribe, ulike, kushare pamoja na kucomment. Pia niandikie ujumbe wako mfupi ili niweze kujua next time nataka tumzungumzie star gani, au sio? Bana, stay on point. Usisahau kusubscribe channel yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.